السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وتكوف تمويسني مزمواتو مجانياني مايشا يا خيري وانا وخيري حجز خيري ان شاء الله مونو هزين ليون ايوان ها مونو هزين ليون ايوان وسا زهاني ساتي تجروها ونهانيتزا amba haziza watu washi wakanaosu bangani dezini haziza watu washi wakanaosu bangani dezini mana watu baba utipa amba wawo hazia uudzibwa nuyetu wasalia nunguiza mimba ha utoswami hini nizirungu ye debu wa mabenzuje ikombo unguiza mimba ibe hazia ukasubutu wa msaidia mshi wawo. Ça fait que là où on se dit à tout, en bas, zini de razi, on touche à canaozo d'avoni. Ça fait que wami, quoi qu'il a l'air, tu m'en as un zani. Mono wao, ma zati ringiriza, frappe tilo wao, mho gotsu moun. Bawo jufanya bawa wawo ndengeleze ha mana wasi paha be wasuvenza mabawa njo ringeleza mabawa wawo tia masala fanye hadisi diraftare mupara ha nije na mnyango ulio na wanyango watokoa safiki watukufu wami yangu na kutani mwamini yo wanyu kambenze mwangia bangani. Au wanyu kamusu fanya jiti hati mwangia bangani. Mana watu uka menze tahata shtiwe. Wamoni mbiwa sheri. Mwangia bangani metile mewa niskoza. Sheri. Kwasho nfanyeja ube tisifeche leo mbame ngosu nuhoza. Zii. Mauri wambu yafa. Safke. Wananyangu watu baba. Mtuwa jarungwa wawo mba, mtuwa suru mwa hae, au bale, mtubaba ule goham, mtubaba ule goham, tumshi, au tabia zae za shi mtumshi. Yote heli mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, afoyeshi mwana isuna, watukufu mwana isuna, manani makwenyu yafu, mwamuambilu wa msaidianya nkambenzi, wasalio kabenzi watenanga watenanga. Basi suku mshu wanyo atu sikona uwa dea uwa suku za uwa parhana natungu. Suka jiji. Mtofenyo ya manyo maori shikanda. Amba mketi kanape mzgoja shtumuji. Basi mtongamia. Musu mbembe wawo. Ha? Surtude mabenzo uje. Basi wawo musu mtimeani. Na mkima bangani msaidi wa shu wanyo. Mnishi mabenzo uje. Ha, na mgale na mwaktu wa berisa umono. Ujo shtwe. Mbae leo kutoka hadisi leo. Leo futari na leo kutoka na nguvu. Mana mne leo bangani. Welewa. Leo mtuwa suje tami mbehe pasuhe. Welewa. Shutuwa. Mabenzo gya. Wawo. Frampe na mhogo. Batata, wanyo batata. Namke babo. Msumbe nishu. Bawa, wanawa spa. Nishuna kwe. Nita alante. Ndo. Bawa. Ay, safike bali rahata mali za wamwana karamtiti na kutani mrongo. Wananya tu swafi. Waumi za kundu davuni. Asibabu amba kastaha wangia bangani amba uli watu baba. Ha? Wawoo, di wanyo ildagu, kawenzi wangia pangani, ha? Kuro de hima udagoni. Basi suwame, na kwa kila katitokao, ilfumu tungia pangani. Sinuma na tujungia pangani. Nikamu na wana watu wa shikau mba wawo wabuli. Wawo, tujua wangia wa saidiye, wafanya stoku. Bini kawai wiki wawo na mshi wawo.
wanao madzabu lwa lada gunu spenshi. Uske turumbwe matunga izi nyungu. He. Nyo. Tse. Tse.